Wakaaji wa eneo bunge la Central Imenti huko Meru pamoja na viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kutoka kaunti ya Meru wamekutana kutoa uungaji mkono wa rais wa Raila Odinga debeni tarehe 9 mwezi 8, huku wakisema wanazo sababu za kutosha kama wa Meru kumuunga mkono Raila Odinga na mgombea mwenza Bimatha Karua, miongoni mwazo zikiwa kupigana ufisadi na kutatua changamoto za kiuchumi. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Central Imenti Gitobu Imanyara na anayeongoza kampeni za Azimio na bunge hili, wamesema wako tayari kwenda nyumba kwa nyumba kushawishi wakaaji, wakisema wangependa Meru ipate upande wa upinzani. Aidha, mwelekezi wa kampeni za Azimio kaunti ya Meru Mugambi Imanyara amerai wakaaji wa Meru kujaza kikapu cha Raila Odinga kuendeleza matunda ya salamu za uwiano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, kauli ambayo ameungwa mkono na kiongozi wa chache bunge la Meru Ayubundi. Manifesto ya Azimio iko na mipango ya maisha ya Wakenya, mambo kuhusu matibabu, mambo ya kilimo, na pia sana sana wanazungumzia neno la ufisadi, maana ufisadi Kenya imekuwa donda dugu, na kwa hivyo wakiweza kutibu hiyo tu, Wakenya si wavivu, ni watu wenye kufanya kazi. Lakini siku ya leo, kwa kuwa tumempata mwelekezi ambao anatuongoza kutuelekeza upande wa serikali, Wameru wenzangu, na muomba ya kwamba tuwachague viongozi ambao wana mahono, tupige kura nyumba kwa nyumba mpaka tushinde kwa zaidi ya 70%. Hatutaki kusikia kuna kura ilikuwa 40, 41 au 49. Tunataka ushindi ambao utaonyesha kila mwananchi, na si Kenya peke yake, ulimwengu mzima. Amua ya kwamba lazima tutatafuta kura zote tukiwa timu moja, na mpaka tujaze ndebe ya mheshimiwa Raila na mheshimiwa Karua. Na tumekubaliana kwa kauli moja ya kuwa kura yetu tutapigia Azimio, kwa sababu serikali ya handshake, sisi tumefuata faida kubwa. Tuko na shule hapa inaitwa Mukiria Technical, tuko na university inaendelea kujengwa, tuko na reforms ya ukulima zinaendelea. Kwa hivyo sisi tunasema tukiwa watu wa Central Imenti, sisi tuko kwa timu ya Azimio.